Without a passport or a national ID, the list of things you may not be able to do is never-ending. Go to school, see a doctor, own a SIM card, work legally, open a bank account, own or rent a home, even get married. And statelessness exists everywhere. Mi bana nimekaa street for 4 years na kwa street kuna challenge mingi sana unaona na kwa street na ni, na una ID ni situation nyingine noma sana cause opportunities zinakuja za vijana wewe uwezi pata ama kitu yote uwezi get ama sasa hii wameleta story mambo na huduma namba uwezi pata hiyo huduma juu hauna ID unaona na then pia kuna unajua maisha pia siku hizi ni fupi unaweza gongwa na gari wewe boy wa street unaweza pengine unaweza pigwa pengine na mob ama mabeshe zako wakakutuma uwezi patikana utakuja ubebwe kama takataka tu venye sisi tunaishi na maplastika hapa kwa street utakuja tu ubebwe hivyo uende ukatupwe Lang'ata na pengine kuna familia yako iko mahali na sasa una hiyo identity card hakuna venye unaweza julikana unaona sasa Mi nilikaa chini yenyewe nikaona venye nimekaa hivi na nilipata mentor mwenye alinimenta kama madhangu. Nikaamua tu wenyewe pia siwezi kaa tu na hii akili ati hivyo tu ati mimi nimesaidiwa siwezi saidia. That's why nikaanzisha hii program. Kwa majina naitwa Mohamed Ali Abdul. Mimi pia ni mmoja wa ma street boy ambapo wenye wanasaidiwa kwa sasa hii story ID. Naandaa kushukuru chinja sana jonyewe. Hii tumetoka mbali sana na history ya ID yenyewe. Ukisikia tu kijana mdogo kwa street unajua tu lazima crime akuwa involved ndani kutumia drugs nini nini. Alafu pia ndo kuwa pale pia unajua ukitaka hiyo ni process ya kuchukua ID uwezi piga uwezi kuwa kwa akili yako juu unajua sasa mimi ni street boy hivi nikienda pale yenyewe una connection ndo ushughulikiwe ni ngumu mpaka una lose hapo yenyewe unaona tu involved kwa crime. Lakini tangu tupate na chinja nyali kama katumita akabonga na sisi almost a year hivi yenyewe tukaona yenyewe inafaa akatuchukua akatupeleka kwa wanji huko akaturegister stories za ID ni nini sasa kila mse yako na waiting kosa ID bana yenyewe kuna kazi mingi imetupita juu sana kama nakwambia yenyewe uko na ID nikupeleke kazi anaona sasa huyu ana ID tamsaidia jojo yenyewe sasa hii bila ID hakuna mtu anaweza kutrust utaona ni labda unaweza mbonye ukimbie yenyewe imekuwa challenge mingi sasa unaona juu una ID pia una involve into crime juu unaona sasa hakuna mtu anaweza nipea hela cha mimi nijitume tu kenye itafanyika tu ifanyike mbe juu ID kitoka bado kuna opportunity ya passport msaka pige hela majuu bado kuna kazi mtaani hapo ukipatiwa ID Hakuna kaa idol, unajua na idol mine is a devil workshop. Sasa hiyo kaa idol ndio inaleta watu wana involve into crime. Sasa ukipata tu ya ID hivi, mtu kama mimi nimelia nikipata ya ID nipate passport yangu, niende majuu nipige kazi, at least ni pia nirudi nyumbani nisaidie wase wengine. Sasa tiji mimi nimesaidia, pia mimi nafanya nisaidie wase wengine wase pia wa nyumbani huko wananitegemea. Na nimeshukuru sana hii sector ya ID mbaya sana. Naona na sasa so far niko na waiting za watu kama 11. Nilisha ngangana at least tuko na hizo waiting zao za maidi na mimi nashukuru pia serikali yetu hapa machifu wetu na Madam Anne namshukuru sana cause yeye ndo amekuwa kini direct kwa hii jani ya kutafutia vijana ID na so far bado naendelea nataka nikave almost Kenya mzima unaona cause street boy wako kila area Kenya mzima at least mi dream yangu ni kuona pia boy wa street anafanya hiyo kazi ya kanjo kazi kwa vijana na shughuli zingine zenye mtoto wa mtu pia anaweza fanya kama sisi pia tunaweza idu hivyo cause kama mimi nilikuwa kwa street na saa hii imefika mpaka saa hii niko hivi naweza simamia watu kadhaa wapate ID mbona wao wasiweze Don't